Jinsi upande wangu wa kulia ulivyotumia na upande wangu wa kushoto utumie. Leo hakuna kushikia yeyote kitu. Viti vimewekwa jina, nataka kila mtu kwa jukwaa ashuke chini, asiye afisa wa itifaki au security. Na mkumbuke tulikuwa tumeanza ibada, mnazuia upako wa Mungu kushuka. Nini mliosimama hapa? Na sio kazi yangu kutumia kipaza sauti kukufanya ukumbuke kuwa mtu wa heshima. Naomba mliosimama hapa sasa mmesimamisha ibada. Kindly leave the stage. Most kindly. Nafikiri ni vizuri tuheshimu siku ya leo. Naomba chief nipatie gong kwa hii. Chief nipatie gong. Hatuwezi endelea mpaka hapa kuwe na utulivu. Hapa mpaka sisi wote tuketi au tuende chini. Na hakuna kushikia mtu kiti leo. Ninaomba maafisa wa usalama, check 1 2. Tukubaliane jamani, hii jukwaa hatuwezi endelea kama upande huu watu hawajatulia, na mimi sitaki kuona mtu amesimama. Maafisa wa itifaki, waheshimiwa wote wakifika waelekeze mahali ya kuketi. Si mgeni akikuja kwa boma yako unamuonesha mahali anaketi. Sisi ni watu wa nidhamu, tuna heshima zetu. Ebu fanya nini, ebu ingia live nione venye iko kama inanisumbua juu na niambia ni. Na hivi tunawaelekeza wageni, mjue tunawaelekeza wapi. Usimuelekeze tu na hakuna sehemu ya kuketi. Nimeomba. Nimeomba kwa heshima. Tuko na hema pale, na leo sio waheshimiwa wote watakaa hapa juu. Hapa ni viongozi wa bunge, House leadership. Ninaomba kwa heshima. Na mkumbuke mmezuia ibada. Hatuwezi endelea kama hakuna kukaa chini. Tukubaliane. Tunawangojea. Wakati mutaketi tutaendelea, lakini kwa sasa hatuwezi endelea. Check 1 2. Tunawasubiri. Hatuwezi endelea kama watu wamesimama hapo. Haiwezekani. Kazi ni ano water. Lakini sasa unaweza tumia si ni ano water kama ngapi ya. Ngapi ya. Ninaomba mliosimama kwa jukwaa. Ita nipiga namba juu si. Au shuka ndio tuendelee. Ni ile kologi ni bwana iga sio kazi ya nera bwana iga. Hatuwezi endelea. YouTube. Ngoja. Kama hujashuka. Nataka kwanza sote na tufunge mtu yeyote kufika kwa jukwaa kwa sasa. Mliosimama na ngojea muketi ndio ibada iendelee. Unajua leo tuko hapa kumwabudu Mungu, sio miungu. Kwa hivyo hatuko kwa mambo ya mchezo.
atungwa kwa mambo ya mchezo.